At the moment, I have no specific expectation. I'm expecting anything right now. And if I had certain expectations, I think it could. But because I listened to her and her story is genuine, and you see, vile tu nimesema, jua mwenye anajua mama na baba ya mtoto ni mama. So she has a strong belief that mimi ni mtoto wake, and I didn't want to refute that or write it off before doing my due diligence and something scientific. And that's why we came to Dr. Duo's hospital, La Femme, because we wanted a facility that can give us genuine results, and someone that can do this. Ndasemaje, hata sina words. nataka tu na expect anything. Okay, na Diana ajaongea about this story. Kunaendaje? Sababu hata yeye pengine anashangaa mali yako. So yeah, unajua it's something very, it's a sensitive matter. It's not a matter ya ku comment just. Tumeambiwa after 14 days the results zitakuwa out pale. Hebu tuambie, kitu ya kwanza ukipata ni mamako, na kitu ya pili ukipata sio mamako. Sijapanga anything. Anything. And I think the first thing is to make sure that mom here amepata closure, that this is it, okay? And I don't know, Dr. Tu, in such situations, sijui mnafanyanga aje before mpe mtu results, sijui how do you? So kwa kweli kuna, kabla tupange results, kuna counseling. Na hiyo counseling hasa ni kuhusu matokeo and the effect ya matokeo. Wenda kama tunasema hapa results ni mbili, kuna yes na kuna no. Ikiwa kuna no, there's an impact that is there in terms of the family, in terms of you as a person, in terms of sasa kureconnect hiyo miaka yote, and the same thing for mom. So counseling kwa inakuja, and that will happen between the days between now and the time we get the results. We'll be talking about this, the possible outcomes and the impact. I have a question. Earlier you talked about Joy's story 5 years ago. I don't know if I got it wrong. Yeah, is when I think the daughter, who is now my sister, okay, so DM'd me. Yes, unajua nyi vile ilikuwa kujia, mi alikuwa shani DM 5 years ago. So I thought it was just her, but nika ignore tu vile alini DM Facebook. But sasa vile niliona ilikuwa either kwa video ya Kioko ama kuna mtu mwingine. Kwa Penina something, yeah. Yes. So is when I took it on as a serious matter. Yeah. Yeah. Siwezi nikashiki sana kila alikuwa mdogo, lakini kitu kilikuja tu ndani yangu. Kasha tumekuka bila hivi. Akaniambia huyu ndio mtoto. So nikawa na ignore vile yeye pia alikuwa na ignore hivyo, nasema sasa mtoto ni mwacha mdogo sidani. Sasa na tata, lakini kiliendelea kumhasimisha, wewe mtoto wako na badilia. Kile situ kabisa. Nikamwambia Mungu, kama ni siri yenyewe uko umeweka ndani yangu. Na nimetembea na miaka nilikuwa nimeficha sitatoa. Nilikuwa nisema nitakufa naye, singetoa. Mungu ndiye alilazimisha. Sasa ndio saundi sikuwa sikuisha nitafuta. Mimi nikasema nitamfikia aje, sina uwezo nitampata. Sasa Mungu, kama wewe mwenyewe uko na njia unataka nipate huyu mtoto, na kuna kitu ulikuwa nimeweka ndani mwake labda kimekoma, sawa, acha mimi nije kumtafuta. Sasa ikawa siku moja niko kazi nafanya shughuli zangu,
kwa mtoto wangu nikafungua TV. Pastor akakuja kwa TV. Mimi nikasema mimi sipendi by then niliokoka, sipendi mambo na mapasta wa TV ni waongo. Kitu kaniambia hapana. Sasa nilikuwa kwa room nyingine nikaniambia vitu tuko mama. Kikaenda tukila tuko kwenye natoka. Umsikilize huyo mtu akona kitu akona message. Ati ni pastor kutoka Bungoma. Hebu wasikie kuna kitu anataka kwambia. Enyewe nilirudi nikakaa nikamsikiliza. Bila alimaliza sisi kufanya kazi. Roho yangu ikafeel niko na kitu kimeingia ndani mwangu. Nikafunga kazi. Sasa akanipigia mbona kufanya kusema nilikuwa na shida. Nikasema hii pia ni ya maana. Nilisikiliza tu sauti ya Mungu. Nikaenda kwa nyumba si kuridhika, niliendelea kusearch. Nikapata hiyo pasta na tukaongea. Na nikatafuta hii kwa rahisi tena nifikie pasta. Neema ya Mungu. Mungu akitaka kutumikia kitu ndani mwako achezi. Ilipiti siku hata nafia, lakini ilipiti nitafute pasta siku 2. Ya kwanza nikatoka kupika industrial, nikampigia simu akasema si leo, ni Sunday. Sunday pia sikuchoka. Nilisema Mungu wache niende nitafute. Enyewe ilikuwa karibu tumfikie, lakini mwenye tulikuwa naye akachoka. Nikamwambia usichoke. Wana wa Israeli pia ilikuwa rahisi. Walichoka ndiposa wakamfikia Mungu. Wacha tuendelee kuuliza. Lakini bahati nzuri kakatokelezea tu. Atile kalitoka. Sasa kali yako nzuri. Unaweza kuwa pastor Israeli. Sasa akasema, huyu Chakoya. Nikasema, huyu aliishi kwa hili tena. Nikasema akini huyo. Ati hapa tu chini kanisa. Tulimfikia na tuliongea na yeye. Pia alimaliza kanisa. Hiyo miro yangu ilikuwa simu. Huyu pastor atamaliza saa ngapi kanisa? Yaani kitu kiko tu ndani nataka nimuone. Kanisa kabla chaisha wakasema mkimaliza mtaenda kwa pastor mdogo. Mimi nikasema si taenda mdogo. Lazima niende tu kwenye Mungu amenidirect. Mwenyewe nilimwendea na tukakaa chini. Kabisa pastor niko na kitu na nisumbua. Kuna ndoto zinanisumbua sana. Na kabla sijakwambia naomba msamaha kwa Mungu kwa sababu kuna mtoto nilizaa nikapeleka chini. So mtoto mimi hata nilienda wanitia wakakataa. Mimi nilikuwa nimekivaa hata sina acha na yeye. Wacha tuikae basi Mungu alikuwa mpanga. Lakini mtoto pata ananirudia. Ananiuliza yani sina amani. Nitafanya hicho mchungaji. Akaniambia unaona muone. Ndio mtoto kani kamuona anakuja ni baa. Aniweza tu bahati tena majina yenye niliita ni hiyo. Anaambia mimi Keni nitafute. Sasa mimi nimeshinda vile nitampata. Na Mungu amenidirect unisaidie. Akasema sawa, acha basi kesho ukuje tuongee. Akanitumia pia nikaenda tukapatana tukaongea na akasema siwezi mfikia lakini wacha Mungu tu mwenyewe afanye nini amtafute. Basi akatuma tukaenda tu akanioti wakatuma kupoza mliona sikawafikia. So vile uliniita na nilita tu Kevin. Ilikuwa Kevin Kioko ya bahati hapana, hiyo ni nickname ile kitu iko ndani mwako. Swali kwa baba. Swali kwako. Baba yake sister kwa sababu baba yake Papa yake tulipatana nikiwa msichana, ilikuwa 1993. Nilikuja hapa kutafuta kazi. Mimi nilikuwa nataka kazi. Na kumbe Mungu ametoa tu Western, kuna kitu nilikuja hapa. Kufika hapa iko kazi sasa nilikuwa Mungu sasa hii ni nini? Sasa ikawa tu tukakutana na yeye kwa kazi mahali nilikuwa nafanya kazi. Walikuwa wa vijana watatu, wawili na Mkamba. Sasa Mkamba ndiye alinipendeza nikampenda. Yeye akasema yeye hataki urafiki, anataka kuoa. Sasa mimi nilikubali na tukakaa na yeye karibu miezi 7. Alafu nikamwambia sasa wacha ni tutakaa kabla sijaambia wazazi mpaka wachue niko kwa ndoa. Alikuwa tu ananipea pesa nikiweka posta sikiendea mzazi. Sasa mzazi alikuwa anafikia niko kazi na kumbe niko kwa ndoa. Nikasema hii sitaficha sana. Nikawa niambie wazazi. Lakini usema kweli mama yangu alikataa. Nikasema hapana, hiyo ndoa nikajaribu akakataa mara 3. Na ndio tulikuwa tukishasikilizana ndio niende kwa kina kijana lakini akakataa. Sasa nikasema nikamwambia kijana si kwa ubaya mama amekataa, wazazi hawataki. Na kitambo si kama saizi, si tulikuwa tunaheshimu. Sasa akisema hii barabara hapana, lazima usikie mzazi. Sasa ikawa ipo tu. Ilifika ni baada akaenda kwa Chigoso.
Sasa ndio saa ile wasasi walikataa, nikaambia kijana, sasa wasasi wamekataa tutakaa. Kijana asikia machungu sana, lakini nikamwambia pole, ni wasasi lazima nipate sherehe. Sasa tukaachana, mimi akasema sawa, kama unasema enda, lakini mimi nami sitakaa hapa. Heri sasa machungu yangu nami niende wapi? Mombasa, sitakaa hapa. Ukirudi sidani utanipata. Mimi nikachinga. Sasa mbele nilikuwa na mimba. Sasa nikakaa, mbe kaendelea, akasema hapana, acha nitafute huyu mchama. Sasa nani atanisaidia hata kama wazazi wamekataa? Kurudi pale sikupata tena. Juzi kitambo iko ati tuko na simu, tukwanga na call box. Sorry. Na call box watu walikwanga nao wale watu mmoja, si hata watu wote. Sasa angeniachia hiyo namba ya call box, tunaenda Mombasa mahali fulani. Sasa nikasema tu sawa, Mungu kama unataka ikuwe hivyo sawa. Mimi nilikuwa na hiyo machungu la siku mpata, nikasema nami sitaki watu wa kwangu wachio penye niko, nami naenda kujificha. Ndio nikajificha, nakaa tu na msichana mwingine mpaka kulifika wakati wa kujifungua. Huyo msichana kwa yeye ametoka ameenda kiparo yake, lakini mimi nilikuwa siendi tu, nilichoka. Nilikuwa ananiacha kwa nyuma. Sasa nikaona dalili ya kujifungua ishafika. Nikasema Mungu hapana, nataka nijifungulie tu kwa nyumba peke yangu, lakini ndio ikasema hapana. Upoenda tu tafuta daktari, nenda hospitali. Sasa wakati nilikuwa naenda ilikuwa Waruku. Bado nakumbuka hapo mahali nikifika, mbele yako nisipendangi hiyo barabara. Hapo tu ndio nilifika pale nikashindwa sasa kutembea hiyo mlima. Katika mapoti nikaambia Mungu nisaidie. Lakini Mungu alishuka kadi akanisaidia. Sitakangi kuongea story lakini nitaelezea tu. Okay, swali kwa Bahati. So, ma'am, procedurally, meaning that you follow the procedure given that wakati unaenda